Asanteni sana kwa majina ni Nywele Sauce. Nataka kuongea kidogo hapa kwa sababu nimeona venye rafiki yangu Dennis ameongea na huyo mwingine mwenye juzi alikuwa analia hapa Jakaranda ya kwamba yeye ndiye alibeba William Samoei Ruto na baiskeli. Pia analia. Sasa hii anasema ati yeye kwa UDA, yeye kwa serikali, serikali nafanya kazi, sijua amke asubuhi ufanye nini. My friend, nataka niwaambie. Na ndio kwa maana nawaambiaga kila siku. Si ati kila siku lazima uguze hizi microphone. Guza microphone ukiwa na agenda. Hakuna kitu ngumu dunia hii kufanya kama kupiga siasa na njaa. Umejua kina Dennis wanapiga siasa na njaa. Na hiyo ndio side hustle yao. Wanataka wapige siasa ndio mwanasiasa waone, waone hawa ni ma angels, wapewe pesa. My friend, sisi watu wazimu, na hiyo ndio kwa maana nawaambiaga Raila baada ameshinda wanasiasa wote wa Kenya. Kwa sababu Ruto, Ruto ako na followers ukina Dennis. Wanamfuata juu ya pesa. Na Ruto pia ni mjanja. Ruto akishajua ya kwamba ukina Dennis hapa walio ya njaa imeshinda. Ruto pia anaweka bei ya vitu zinakuwa juu. Ukina Dennis wadala wapige kelele bei ya vitu zimepanda. Ukina Dennis wanaanza kulili wanaanza kusifu Ruto ati Ruto ni mzuri ndio aonekane apewe 100 bob. Nataka niwaambie Raila Molo Dinga ana followers. Raila Molo Dinga kuna diehard. Na ndio kwa maana sisi watu wa Raila Molo Dinga tunakufa na Raila Molo Dinga. Atupee asipotupea. Mimi kitu ya kwanza niko na pesa zangu. Si lazima nitegemee pesa ya siasa. Na hata wewe usinipee pesa ya siasa. Mimi mwenyewe najua kujisimamisha. Na ukitaka kupeana pesa, tafuta nani? Tafuta huyu Dennis, pea pesa. Huyo ndio mwenye anaweza kuchukua pesa kwa siasa. Kuna kitu moja hapa nimekuwa nikilia hii Kenya mzima. Na watu wa Kenya wasikii. Nilisema hapo wakati wa recruitment. Wana nini wanajeshi wakuje wachukuliwe Jakaranda. Walikataa. Sai sasa wanapeleka vijana wenye wamelelewa na mabluba na nini na nini. Wanaenda kupigwa bunduki huko. Alafu mtu mwingine hapa huyu sijui Ruto anachagongo watu aina gani. Ati anasema ati sai ni kushoot to kill. My friend, mimi nakuambia hivi. Kama Al-Shabaab washa kushinda na hii ni warning ye nilikupea mapema. Nilikuambia ukitaka kufanya recruitment usichukue mtu ati mtu amemaliza form 4. Hakuna mahali Kenya Al-Shabaab anauliza mtu ati nionyeshe barua zako za form 4 ndio nikupige risasi. Al-Shabaab ni mtu ambaye anataka uhai wako. Hakuna siku atasimama na wewe akuulize ati umemaliza form 4. Atlete makaratasi zako ndio nisikupige ama nikupige. My friend, mukitaka mtu mwenye anazidili na Al-Shabaab, tumia mtu mbaya kupiga mtu mbaya. Usitumie mtoto wa pasta kupiga mtoto wa muizi. Al-Shabaab ni muizi na ni mtu muuaji. Tumia watu wabaya, watu mbaya wana kazi. Tumia mtu, wewe unaona mtu kama mimi ni mtu sina kazi. Ukinionyesha Al-Shabaab niambie huyu ndiye Al-Shabaab. Nitafanyia Al-Shabaab nini? Unachukua mtoto wa mdozi. Mtu ambaye yeye kwa nyumba ameshinda tu na remote, anafikiria bunduki ni remote. Unapeleka atapigana na Al-Shabaab. Hawa watu wa mapolisi wenye mnaandikanga, Al-Shabaab wataua wote. Kwa sababu nyinyi mnaangalia makaratasi na mnaangalia pesa yenye imeandikwa nyuma ya karatasi. Mkitaka recruitment mzuri, kujeni Jakaranda. Hapa Jakaranda ndio kuna watu ambaye wanaweza pigana na Al-Shabaab. Mtu ambaye anakimbizana wakati wa nini, wakati wa demonstration, huyu mtu anarusha mawe kutoka asubuhi mpaka jioni. Huyu mtu ukimfundisha bunduki na muonyesha Al-Shabaab ni huyu, atafanyia Al-Shabaab nini? Sasa hii mnatuambia ati shoot to kill. Unataka hata sisi watu wa Jakaranda ati tukisema Ruto amepandisha bei ya mafuta tupigwe risasi? Na hii ni haki yetu. Sasa hii Ruto anasema ati nobody can stop hii mambo ya housing. Anatishia mpaka ma judgment wetu. Anatishia mpaka wabunge. Amenunua wabunge. Amenunua sijui majaji. Jaji akiongea tu kitu mbaya hivi anasema hakuna mwenye atasimamisha. Ruto mmoja anataka kuwa president, Ruto mmoja anataka kuwa mbunge, Ruto mmoja anataka kuwa senator, Ruto mmoja anataka kuwa nini? Suwe nani? Martha Koome basi ukue jaji. Tujue basi umewacha president, wewe ni jaji. Kwa sababu kazi ya Martha Koome ndio sasa unafanya zaidi. Martha Koome wa, majaji wakiongea tu kitu hivi, wasema hii maneno haikufuata sheria, iko hivi na hivi. Ruto kesho ako juu ya gari. Na nguo za kitambo, nguo za wajaluo kitambo, zenye wazee walikuwa wanavaa wakienda kukula nyama.
Ruto anavaa anakuwa juu ya gari na kofia yenye imekunjwa zile Godfather. Anasema noble hakuna mwenye atasimamisha. Wewe ukitaka kuwa Attorney General, toa matakome akuwe president, wewe urudi kuwe nini? Kuwa Attorney General. Kwa sababu wenye unaturuhu hapa Kenya ni ya ujinga kabisa. Huyu Dennis sahi analipiwa nyumba ya 5000, my friend. Kama mimi ndio hakuna mwenye ananipea pesa hata kuazimia hata moja. Lakini napenda Raila Amolo Odinga. Mimi ni mtu ambaye nikianza kuongea nasikia tu jina la Raila Amolo Odinga ina flow tu kwa koo yangu. Na ndio naishi kwa nyumba ya 3 bedroom. Dennis juzi anaishi kwa nyumba ya mabati hapa. Hati anaanza kusema oh William Samoei ni Ruto ni mzuri, William Samoei Ruto sijui amefanya nini, anachukuliwa hapa, anapelekwa hapa akamsesa hapa. Mali maskini wanaishi. Hata anachukuliwa nyumba ya 1 bedroom ya 6000. Sasa anaona Ruto amemsaidia, Ruto ndio Mungu. Umejua Ruto ni mtu mkora. Na hii ndio kwa maana Ruto anataka watu kama ukina Dennis. Ruto hataki kufanyia Wakenya kazi. Kwa sababu amejua akiwafanyia kazi, kila mtu atakuwa na pesa, hakuna mmoja atakuwa na muabudu. Ruto anataka apandishe bei ya vitu. Ndio akitoka huko akikuja anakuja na ndege. Anazimamisha mbali kwa manyuru. Alafu anapanda V8 inamleta mpaka hapa kwa uwanja. Akifika hapa kwa uwanja, Ruto ndio huyo amepanda wheelbar na anasukumwa anapelekwa kwa uwanja. My friend round zile mawe tutaweka hapa. Hata mahali hiyo wheelbar itasukumwa hakuna. Jiwe ni mtu ambaye unatupima akili sana. Kwa hivyo tunasema round hii mkifanya recruitment, msiangalie karatasi. Karatasi haitapiga sababu nduki. Sisi watu wa Jakaranda kujeni. Tuko na experience ya kurusha mawe. Tuko na experience ya kupiga ngumi. Kitu tunataka tu ni uniambie tu bunduki unashika hivi, isikuangushe, piga magoti chini, Al-Shabaab ndio ule amefunga kichwa na kitambaa, piga risasi 20 akue kama kichungi. Hii mambo mengine ya masomo, hiyo pelekea watoto wa Karen huko. Lakini kama bado mnachukua watoto wa Karen ndio mnapeleka kwa jeshi, chukueni mpeleke wauawe huko na msiseme shoot to kill. Shoot to kill ni wewe.